Haruna, mtoto wa Gisenyi, Rwanda. Kichu ya sasa anaweka kule Emmanuel Okwi. Anajaza ndani kule. Rostand anaitoa. Weka ndani kule. Weka! Yes! Yes! Likichuya! Yes! Likichuya! Yule Kichuya. Wa Oktoba mosi 2016. Wa Februari 25 2017. Anapachika bala kuongoza kwa kundwa Msimbazi Simba. Wanapata raha sasa ndani ya uwanja huru jijini Dar es Salaam. Tazama drama hii. Pasco Kabombe, Luanda mina chicken man, anatia uzuni. Scoreboard, bao ni moja. Yanga hajapata kitu. Haiwezekani.